guys, good morning. Ah, hata ni asubuhi kweli. Anyway, welcome to my YouTube channel. My name is Mercy Yolanda, and today we are outside. Tunataka tukutembea. I'm trying to. We're just taking a walk around home. I'm at home actually, and nimeboeka kukaa kwa nyumba peke yangu, hakuna watu, so nikasema why not, acha nitembe tembe kidogo mjue mahali natoka. So this is my home. Huku ndo venye kunakaa, kulinyesha jana. Ndio maana unaona hakuna jua. Yes, so hapa kando you can see our farm there. Naweza ona tumeplant hapo mahindi. So hiyo ni shamba yetu. Aki nimeboeka. I've been indoors for like 1 week. Sitoki. Niko tu kwa nyumba. So, huku ndo kwetu. Comment hapo kwetu na kaje. Ni mbaya. It's a nice place anyway. Yes, hapo bado ni kwetu. Hizo ni mimea, mahindi. Yes. Kando hapo next ni boma ya mtu, hatuwezi enda huko. So ni hivyo, mnaweza ona mahindi yetu ina grow tena, zimekuwa kubwa sana. Zile zingine ni ndogo, but hizo zingine they are big, zimegrow, zimekuwa kubwa. So nionyeshe wapi tena imebaki. I want to see if there is another place imebaki ya kuonyesha. Yes, nakula ndimu. Hizo ndo chakula zenye ziko hapa home. Yes. So until next time guys, bye.